السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعدكم حميد منيزمه سبحانه وتعالى. نكون تكيا رحمة من محمد صلى الله عليه وسلم. Nikimshukuru Mwenyezi Mungu mstahiki wa kushukuriwa kwa yote kwa kutuwezesha kuwa miongoni mwa maduat waliohudhuria multaka mkubwa kama huu wa kina mama. Hakuna lengo lingine isipokuwa kufahamishana, kuaidhishana, kutanabahishana, na ndio msingi wa dini yetu ya Kiislamu. Nikimshukuru Mungu nikiwa ni mmoja kati ya jumla ya maduati hao kwenye mara yangu ya pili kwenye jiji letu hili. Kabla ya kuingia kwenye mada moja kwa moja, ningelipenda, na ndio desturi kila pahala napoenda hulisema hili, ni ili tu niwe tayari mimi mwenyewe na wasikilizaji pia wawe tayari kuwa makini kwenye kunisikiliza kwa kuchelea na kwa kuogopa kisije Kiswahili kikapichana. Kiswahili kikipichana, basi kuna mambo utayapata na kuna mambo yatakupita. Lakini ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisipiche sana Kiswahili, ili tupate kuwekwa kwenye ile ramani itakiwao kwenye mada yenyewe. Mada ambayo ninayo hapa mbele yangu ni daurul mar'ati fi sina'ati almujtama'i salih, kwa maana nafasi ya mwanamke katika kutengeneza jamii njema. Ni moja katika mada muhimu, na zote mada ambazo nimezitazama katika multaka huu, wallahi naweza kusema ni mada zilizoandawa na fundi mjuaji wa kupanga mambo. Na kwa kuwa ni mkutano wa kina mama, yani akazipanga mada kwa uhodari wa hizi mada kupeana mikono, kila mada inatilia nguvu mada mwenzake. Mwenyezi Mungu amjaze khairi wote walioandaa kwanza mada hizi zikihusiana na kina mama. Kwa hiyo tukisema daurul mar'ati fi sina'ati almujtama'i salih, nafasi ya mwanamke katika kutengeneza jamii njema, elewa kwanza kitu muhimu, itakiwao ni jamii njema. Sasa ikiwa itakiwao ni jamii njema na atakiwao kuitengeza hii jamii ni mwanamke, nafasi yake ya kuitengeneza hii jamii, si ni muhimu kwanza tujue ikiwa jamii itakiwao ni jamii njema, mwanamke atakiwao kuitengeneza hii jamii atakiwa aweje? Mimi naona kwanza ni muhimu tumjue humtengenezaji uko vipi, ili tuwe na tamaa mzuri kwa atakachokitengeza, kwamba hapana, chenye kutengezwa kimepata mwenyewe, kwa sababu mwenyewe sura zake kujiandaa kwake ni mwenyewe katika kulishughulikia hilo. Kwa hivyo maana daura hii mada yenyewe, kwanza hebu ielewe ni nini maana ya daur. Ni jamu adwar. Kwa hivyo tukisema nafasi moja, wingi wake nafasi nyingi,
نا الدور ينيوه هي دو الدور معناه إنني ني مهمة ووظيفة ني مهم ووظيفة وظيفة نين وظيفة نكازي وكسمة قام بدور أو كسمة لعب دورا itasimama kwenye maana gani? Itakuwa maana yake sharaka binasibin kabirin, ameshiriki kwa kiwango kikubwa sana. Safi. Mahi almaratu, ho mwanamke ni nani sasa? Atakiwao kuishika dauria hiyo, atakiwao kuishika nafasi hiyo. Almara, wewe mwanamke hapo uliokaa, wajijua wewe nani? Ni muhimu kwa sababu wengi hufanya mambo na hawajui wanayoyafanya. Wewe ni mwanamke, waitwa mwanamke. Lau atatoka mwanamke mwenzako akuulize, wewe nani? Je, itakuwa jawabu, mimi mwanamke? Ni ipi jawabu ambayo itakuwa na jamii maana, yenye kukusanya maana ili kweli wewe ni mwanamke? المرأة هي أنثى الرجل البالغ. mwanamke ni jike la dume aliyebalighi. Walosema wanalugha. Kisha wakasema hivi. Wa'adatu ma takunu kalimatu mra'a, desturi ya hiki kilma cha imra'a kwenye lugha, desturi yake mukhassasatan lil untha albaligha, kimehusishwa kwa mwanamke aliyebalighi. Sasa ule mwanamke aliyebalighi amehusishiwa temko hili la imraa. Sikia vizuri, kwanza tunaitafsiri hii mada tuliyopewa. Twaye, kisha, bainama tutlaku kalimatu fatati. Kwa sababu kuna fatati. Kwa namna ambao huenda kikatumika hiki kilima cha fatati, si imraa, ni mukhassasa kwa mwanamke aliyebalighi, pia hutafsiriwa fatati au bint ala al-inathi al-atfali ghairi al-balighat, kwa wanawake wadogo ambao bado hawajabalighi. Wa fi ba'dhi al-ahyan, watu wa lugha wasema kwa nyakati nyingine, yustakhdamu mustalahu al-mar'a, hutumiwa mustalahi hii ya imra'a mwanamke kwa litahdidi hawiyati al-untha, kwa uhakika, maanake hawia ni hakikatun mutlaka, uhakika wa kipekee wa kuwa ni mwanamke tu, bighadhi nadhar an umriha, kwa kufumba macho kuangalia umri wake, kama huwa alhal fi ibarat. Yani kuna walio tafsiri mwanamke ni mwanamke tu bila kutazama amebalighi hajabalighi, kama kusema huququl mar'ati, haki za mwanamke, basi ni haki yoyote, au ni mwanamke amebalighi hajabalighi, astahiki kuwa na haki. Tayyib, namba pili, kwenye daurul mar'ati. Tayyib, almujtama, nafasi yake itakiwao aitende katika mujtama. Mujtama nini? Mal mujtama, ulama wetu wasema almujtama yatakawanu bil usra, mujtama huchengea kwa familia. Na hapa sikiliza vizuri sana, kwa sababu familia, kwa nini familia yaitwa familia? Familia yazusha kitu gani? Hii dunia hasa msingi wake ulipatikana kwa istidraji gani? Kwa nini nyumba huitwa nyumba? Kwa nini mji ulifaa kuitwa mji? Kwa nini nchi ilifaa kuitwa nchi? Kwa nini dunia ilifaa kuitwa dunia? Wallahi billahi mama, tukielewa haya, hata wewe utafahamu lengo la kuolewa ni nini. Hata mume atafahamu lengo la kuoa ni lipi. Lakini hatuko huko, hatuko huko. Tunataka kujua mujtama ni nini. Mujtama hutengea kwa familia. Familia ni nini? Familia ni jiwe kati ya mawe ya jamii ambao huchengea ujenzi wa jamii. Mpaka ikawa jamii
ni jengo madhubuti lenye nguvu, na hili ndilo linaloitwa na fitra. Fitra ni Uislamu, na ndio dini yetu ya Kiislamu kulingania jambo hilo. Angalia, familia hutokamana na watu wawili. Nani na nani? Swala hilo jamani, nakwambia shati mwe makini. Familia hutokamana na watu wawili. Nani na nani? Naam. Mashallah. Mke na mume. Kwa sababu sote sisi husema baba yetu ni Adam na mama yetu ni nani? Tayib. Familia hutokamana na watu wawili. Kupitia kwa watu wawili hao ukapatikana nyumba, ikafaa kuitwa nyumba kwa sababu ni nyumba isiyokuwa na wawili, ni nyumba iliyokuwa na familia kuanzia watano kuendelea. Kupitia kwa wawili mara ikawa si nyumba tena, ni mji mzima. Mji umeitwa kwa sababu wa watu wawili. Imagine. Mara kupitia kwa wawili imekuwa ni nchi nzima. Mara kupitia kwa wawili imekuwa ni dunia, ni ulimwengu mzima. Sasa kuna swala moja muhimu sana pengine hatujui, na twashirikiana katika kulifanya hilo. Tuoana, mwakubali kuolewa na sisi. Je, kwenye kuoana huku tumeelewa uzito wa hili la kuoana, kwamba kwa jambo zito jambo kubwa? Kwa hivyo ikiwa tumeelewa jambo zito jambo kubwa, haifai mtu kufanya la ndoa na tangamano jambo lepesi. Kwa nini? Kwa sababu ni mume na mke walifanya nyumba kuitwa nyumba, ni mume na mke walifanya mji kuitwa mji, ni mume na mke walifanya nchi kuitwa nchi, na ni mume na mke walifanya ulimwengu kuitwa ulimwengu. Ni jambo dogo hilo jemeni? Si jambo dogo, lakini angalia, tunalichukulia wepesi. Ndipo watu wakawa wanachezea ndoa kweli kweli, ni kwa kuwa hawajui uzito wa hili jambo na hawajui ukubwa wa hili jambo. Huo ni mujtama safi. Hapa tumeambiwa mujtama usale, mwanamke nafasi yake katika kutengeneza jamii njema. Tumeona matatu maana yake. Kitu aswale, chema, kizuri, maana yake ni nini? Ismu Swaleh, hili jina, yamtaliku al-adida min al-maani al-hasana, yamiliki idadi nyingi ya maana, ina maana mengi. Kitu as-Swaleh ina maana mengi. Tuende kwenye maana moja tu. Fa maanahu, maana yake, al-insanu al-mustaqimu, ni mtu aliyelingana. Al-mu'tadilu, aliyesawa. Alladhi yaqumu bita'diyati jami'i al-mahami al-matlubati minhu, ambaye anasimama kutekeleza yote ya umuhimu aya anayotakiwa kwake. Bidhamiri, tena kwa moyo mzuri, sio kujitokeza kwenye mambo bila moyo mzuri. Lolote ulifanyalo lifanye kwa moyo safi. Hiyo ndio maana mtu kuwa mtu mwema, mtu mzuri, ni kujitokeza katika kufanya mambo yote muhimu yanayotakiwa kwa dhamiri njema, kwa nia mzuri. Tayib. La mwisho, mama ana sinaa, maana yake ni dauru almar'ati almuslima fi sinaati almujtama, doria ya au nafasi ya mwanamke mwema katika kutengeneza jamii. Tayib. Sinaatun, hi sinaa maana yake ni nini? Sinaa imetokamana na fiili ya swanaa, yasna'u, sun'an, wasani'an, waswan'an, wasina'atan, walivyo tutafsiria watu wa lugha. Ukisema kimfano swana'a shay'a, ukisema swana'a shay'a, itasimama kwenye maana amilahu wa ansha'ahu, kwa maana ametenda, amefanya, wa aqama hu, na akalisimamisha. Intabii, sikiliza vizuri. Ukisema swanaa ilayhi ma'rufan,
Nikitafsiri kwa Kiswahili ukisema swana ilehi maarufan itakuwa maana yake amemfanyia yeye wema. Wanavyoona wametafsiri qaddamahu wa asdahu. Qaddamahu bimaana ameutanguliza ule wema. Twaib. Tushaifahamu hii mada, maana yaliyokusanywa na hii mada. Twaib. Likay takuna almujtama'u salihan. Linalotakiwa kwenye inwan si mwanamke nafasi yake katika kutengeneza jamii. Na nikasema ya kuwa tunayoitaka ni jamii nzuri, jamii njema. Bila shaka ni umuhimu kumjua mwenye kuitengeneza hiyo jamii uko vipi. Ndiyo nikaanza kuitafsiri mada ili tumjue huyu atakiwa kuchukua nafasi ya kuitengeneza hii jamii, yeye mwenyewe alivyo ni hivi. Ndipo hapa akasema likay takuna almujtama'u salihan, ili mujtama uwe salih, ili mujtama uwe ni mujtama mzuri, fala budda an takuna almar'atu salihan, hapana budi mwanamke awe ni mzuri kwanza. Kwa sababu tukimpeleka mwenye kutuwakilisha kwenda kututengenezea pahala, lazima huyo mwenye kutuwakilisha tujue uzuri wake. Tusimpeleke mtu mchafu aenda kutengeneza pahala, aenda kutengeleza pahala pawe pazuri. Mzuri hutolewa akaenda akatengeza pahala pachafu. Intabihna. Angalia dawa. Hii dawa ni kitu kizuri. Chatolewa pia kipeleke pahala ambapo si pazuri, ili pageuke pawe pawe pazuri. Na mujtama, jamii ambayo tunaitaka ili iwe ni jamii mzuri, mpaka huyu mwenye kuitengeneza ile jamii aweje, ndio kwanza tukaanza tumjue huyu ambaye atatutengenezea jamii. Twaib. Litakuna uswatan hasana. Ule mwanamke ili awe ni mwema na awe ni kielelezo chema. Twayibatan, mzuri. Libanati jinsiha, kwa wale banati wa jinsia yake, kwa wanawake wenzake. Hatuwezi kusema tuampeleka mwanamke achukue nafasi yake kutengeneza jamii, yeye mwenyewe ni mchafu, yuenda kufanya nini? Hakutakuwa na faida yote. Ndio kwanza ni tumfahamu yule mwenye kwenda kutengeneza uko vipi, ni mzuri, atutengenezee jamii mzuri. Tayib. Sual. Kaifa takunu almar'atu salihah? Mwanamke kweli huwa mwema vipi? Huyu mwanamke huwa ni mwema vipi? Tayib. Lita'lama kullu imra'atin. Ajue kila mwanamke, annaha lan tasila ila salahi, kwamba yeye mwanamke hafiki kwenye wema, hafiki kwenye uzuri, hafiki kwenye uzuri mwanamke, illa bil ilmi, isipokuwa kwa elimu. Sasa sikilizeni, mwatakiwa mwe wema ili mchukue nafasi zenu katika kuitengeneza jamii. Sasa tukaulizwa swali, kaifa takunu almar'atu salihatan, mwanamke huwa mwema vipi? Wakatujibishia wanavyoni, lita'lama kullu imra'atin, ajue kila mwanamke, na nyote ni wanawake. Sasa ulama wetu wasema, mimi na wanukuu tu na kutafsiri, ajue kila mwanamke, annaha lan tasila ila salahi, kwamba hawezi kufikia kwenye uzuri, illa bil ilmi, isipokuwa kwa elimu. Mwanamke wa shani mzuri ni mwenye elimu, alojitahidi kutaka kusoma tena elimu ya sharia. Mwanamke yupo tu duniani, hana haja na elimu ya sharia, sikusoma, sikusikiza, sikuchangia, sikupenda, basi ni mwanamke tu uko katika dunia. Lakini ikiwa kweli tuataka wanawake wenye kututengenezea jamii, na tumpate mwanamke mwenye hamu ya elimu ya sharia. Ima ameisoma, amekuwa msomi, ama hajaisoma, yuenda mbio kutaka kujua yaliyomo kwenye usomi.
Sikia vizuri sana. Kisha huyu ndo mnukuu asema, wama a'nihi huwa al-ilmu shar'i. Na ninalomaanisha ni elimu ya sharia. Hii elimu ya sharia ambayo wengi wetu wameipuza sana. Elimu ya sharia anaoipata wapi? Alladhi tatalaqahu, ambao ataipata huyu mwanamke, imma fi butunil kutub, imma kwenye vitabu, wa imma min afwahi ulama, ama kwenye midomo ya wanavyoni, minarrijali wan nisai, kwa wanaume na kwa wanawake, kwa sababu wako wasomi ni wa kike kuchukuliwa elimu kwao, wako wasomi ni wanaume kuchukuliwa elimu kwao. Huo ndiye mwanamke mwema. Idhan, msikilize huyu bwana asema, kwa hivyo fala budda li salahi almar'ati min alilmi, hakuna namna ya mwanamke kutengea isipokuwa kwa elimu. Li annahu, kwa sababu la salaha illa bililmi, hakuna mambo kutengea isipokuwa kwa elimu. Wajua, sitaki nifanye sherehe nyingi sana, kwa sababu nataka nifike kwenye kikomo nilicho kukusudia. Lakini kwa mfano, kimifano, kwa uchache naweza kupiga mfano. Leo tutaulizwa, mbona ndoa zaharibika sana, hazidumu sana? Kwa nini namba ya talaka ni kubwa kuliko namba ya wenye kuoa? Mimi moja katika sababu ninazoziona kimimi na kwa kuzisikia kwa wenzetu ni kwa kuwa, kama elimu ya sharia iko pande zote mbili, mume aliyekuoa ni mtu anao elimu ya sharia, hata kama kwa kuisikia, kwa sababu mtu pia huwa msomi kwa kusikiza wasomi, akawa mume aliyekuoa anayo mambo ya kielimu elimu, itakuwa ajua haki zake husika zinazohusiana na maisha ya ndoa. Mke naye akiwa unayo machache aliyoyapata hata kwa kusikia, basi angekuwa nao cha kujitetea yatokeapo matatizo. Lakini astaghfirullah, sisi la kuoana huoana kimapenzi tu, twapendana basi, nakupenda hata ndio tukatefutia kutuozesha, basi umpache yote akuozeshe, masala kuishi. Ukitokea la kutokea, mume hana kusi, hana kaskazi. Ukitokea la kutokea, mke hana kibula, hana hii ndio tabu, ni tatizo hilo. Kwa hivyo lenye kuondosha tatizo hilo ni lipi? Nikawa na multaqayati kama hizi. Mkiitwa katika multaqayati, Mwenyezi Mungu awabariki, wallahi billahi, lifuatilieni vizuri, kwenye 100 pata moja tu peke yake, si kama ambaye hakupata hata moja. Wallahi tukigeuza safari ya ndoa zetu kwenye kuyajua mambo yalivyo, mwanamke angelijua namna kujitetea haki zake. Angalia mwanamke huolewa, asipewe mahari, akatwangwa talaka, mahari hakupewa, akiyapata mahari akaenda akamua mwingine kwa mahari yako, wewe ukaopita kwenye michana na kushtakia. Ungeweza kushtakia haki zako, ungejitetea, na hakuna kitu kama mtu kujua haki yake. Ni hivi, umwambia mume, ni hivi, hakuna dengine. Lakini hakuna, anafanya makosa. Ni makosa unayafanya, lakini nitafanyaje? Kaa ufe. Lakini nitafanyaje? Sijui kama mumenielewa jemeni. Yaani naoeleza kulingamana na ninavyofahamu, na ninavyoamiliana na hao ninavyoamiliana nao huko. Na hakika huwezi kumwambia shekhe yoyote hapa katika mashaka yetu lolote kuhusu safari ya maisha ya ndoa. Wewe washindwa kujitetea haki yako kwa sababu yanaokuua mahaba, mapenzi. Ule mume wampenda kama ambaye katika dunia yeye peke yake, hakuumbwa mwingine. Sasa tena akachukua advantage, hukufanya atakavyo, hivi, nitafanyaje? Ni hivyo nilivyokuambia, kaka mpaka ufe tukuzike basi. Lakini jambo muhimu, kama ulikuwa na elimu ya sharia yangalitokea hapo, ni mawili. Haki zangu ni hizi baba, nazitaka, na furaha ya Mungu wangu ni mimi kuitetea haki yangu. Sikupatii haki yangu,
Kama hunipati haki yangu na mimi nina haki sikupati chochote unachokitaka. Na wewe wajua mpahala gani waweza kunshika huyu mwehu. Sijui mwanaelewa vizuri. Au moja kwa moja unamwambia na ni dini na walimu wako kunirekebisha, huwezi kuyatekeleza haya na ni right yangu. Umeona ule lango uloingilia na kilemba chako? Toka bila kilemba sikutaki tena. Lakini suala ni kwa kuwa waweza kufanya hivyo na mahaba ya kuua. Haya, tuendeni. Ninalomaanisha ni ilmu ya sharia. Ilmu ya sharia ambao utaipokea kwenye midomo ya wanavyoni, kwa wanaume na wanawake. Tena angalia huyu msomi hapa, hata kufanya ubaguzi. Alifanya insafu sana. Mbona kusema elimu ambao utaipokea kupokea kwa wanaume? Hapana. Pana wanawake vijisomi kweli kweli. Hivi ninavyozungumza, pana wanawake wamesoma hata kutushinda hapa. Tukiwaona tunakauka. Kama askari kumkaukia mtu ambaye ni meja wake ama ni sergeant wake ama ni general wake. Wako wa wanawake. Basi lazima na sisi tuwe na wivu. Useme nitafanya bidii niwe kama alivyokuwa ama nishinde kushinda alivyo. Na hii huitwa ni hasadi pia, lakini ni hasadi yaipenda Mungu. Usifikiri hii hasadi ni moja kwa watu fulani. Hivi hapa tulivyokaa, samani, hivi hapa tulivyokaa, laja, tulivyokaa, sisi sote ni mahasidi. Au vipi jemeni? Sisi sote ni mahasidi. Isipokuwa ulize, sisi sote masidi, sisi sote masidi. Isipokuwa kuna mawili katika hasadi. Ima iwe ni hasadi, uwe ni hasidi upendwae na Mungu, ama uwe ni hasidi upendwae na ibilisi uliochukiwa na Mungu. Hasidi ambao tunautaka na sote masidi ni vipi? Ni mimi niseme. Al-akh, shekhe wetu Ibrahim Taha, al-akh Hassan Muhammadin, Sheikh Hassan Ahmed, mashallahu, Sheikh Ibrahim, Sheikh Jamal, wallahi mashallahu, ilmu mzuri kabisa. Natamani mimi Sheikh Bahero niwe na elimu kana alionao Ibrahim Taha, niwe na elimu kama alionao Sheikh Hassan, niwe na elimu kama alionao al-habib Sheikh Muhammadin. Tena niwe na elimu nifanye kama wanavyofanya, ama nifanye zaidi kushinda wanavyofanya. Hiyo inaitwa ni hasadun mahmudun. Hasadi nzuri hiyo iliyotiwa kwenye lango wa fidhalika faliyatanafasil mutanafisun. Kwa hivyo katika kushinda na haya, hasadi isiyotakiwa ni ile ya kwamba fulani ana elimu, namuomba Mwenyezi Mungu usiishie mtana, afanye wazimu elimu wote iruke. Hiyo ndiyo hasadi isiyotakiwa. Ama fulani ana mali, nakuomba Mwenyezi Mungu mpokonye mali uniletee mimi, mfilisi aje aniombe mimi. Huo ni wanga. Mfahamiana? Hautakiwi katika sharia. Mafumu jamaa? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema ukimuona mwenzako amepewa nafasi na Mungu, bado ziko nafasi nyingi tu, muombe Mungu akupe nafasi aliyompa ama zaidi kushinda aliyompa. Was'alullaha min fadli, muombeni Mungu katika fadhila zake. Usitake alichofadhiliwa nacho mtu akimuondokee, wacha kibaki kinufaishe umma, na wewe muombe Mungu akupe fadhila. Mwenyezi Mungu fadhila zake ni nyingi sana. Mujtamai hautengei mpaka mwenye kuchengeza mujtamai awe ni mwema, awe ni mwanamke mwema. Na nimezungumza kwa ufupi sana, tuende isikatike kipande hii mada. Tayyib, kaifa takunu almar'atu salih, mwanamke huwa mwema vipi? Intabihna, takunu almar'atu salihatan bidiniha, mwanamke huwa ni mwema kwa dini yake. Usisikie mwanamke huwa ni mwema kwa dini yake. Waweza kuniambia na mumesikia. Mafum, hakuna shekhe hata mmoja wala da'ia hata mmoja ambaye hajapita kwenye hadithi ya sifa nne zifaazo kuolewa mwanamke. Kwa wepesi wepesi sana,
huolewa mwanamke kwa nini? Kwa mali yake, si ndio? Huolewa mwanamke kwa sharafu yake. Huolewa mwanamke kwa uzuri wake. Huolewa mwanamke kwa dini yake. Sikiliza kwa wepesi sana, kwa sababu mpaka sasa tunamsoma huyu mwanamke atakayechukua nafasi kwenda kututengenezea jamii. Yeye kwanza ni aweje? Wallahi sawa, mwanamke jamala ni pahala pake, umuoe mwanamke kwa uzuri wake, umuoe mwanamke kwa mali yake, lakini isiwe ni ishu kwa mwanamume, nimempata mwanamke mwenye mali, basi awe tena hatoki nyumbani. Untegemee mwanamke kwa yote, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amempa mali. Shati tutazameni pande zote. Tayib, sharaf ina hisa kwa wepesi. Kwa nini mwisho ikasema nchegue mwenye dini? Na haya ya kubadilika pia kumuoa mwanamke kwa hizo sifa nne ni kwa kuwa uzuri wa mwanamke hauwezi kuikontroli dini. Dini ina kontroli uzuri. Ndipo dini ikasema mwanamke yote mwenye kujipamba akapita kwenye mabarabara, huyo huhukumiwa mzinifu. Kwa nini sharia ikatoa statement hiyo? Ni kwa kuwa sharia ule uzuri wake, upambe wake pia unakontroliwa na dini. Ndiyo kidogo kawekwa kando kwanza, lingatakiwa kwa mujibu wa hadithi. Shafi, sharafa ya mwanamke, mwanamke wa kikabaila, mwanamke mwenye ukoo mzuri, mwenye familia mzuri. Sharaf inaojulikana ni hisa hiyo katika kuoa, lakini hapana. Sharafu ya mtu haikontroli dini ya Mungu, lakini dini ina control sharafu. Madalilu ala dhalik. Adalilu ala dhalika kwanza kauluhu ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum. Moja. Mbili, hatumtazami mtu kwa kiwango cha sharafa yake ikasahuliwa dini. Mal insanu illa lidinihi. Fala taturuki taqwa ittikalan ala nasabi. Fakad rafa'a al-islamu Salmana Farisi. Wakad wadha'a shirku sharifa abalahabi. Mal insanu hakuwa mwanadamu illa lidinihi, isipokuwa kwa dini yake. Mtu ni mtu wa dini, kima ni mtu kuwa na dini yake. Fala taturuki taqwa, usiate ucha Mungu. Itikala ala nasabi, kwa ajili ya kutelegemea nasaba. Nasaba yangu ni kadhaa, kwa hivyo sina haki mimi ya kuwancha Mungu. Fakad rafa'a al-islamu Salmana Farisi. Uislamu umemuinua daraja Salman Farisi. Wakad wadha'a shirku sharifa Aba Lahbin. Na ushirikina umemuangusha mtukufu Aba Lahab. Aba Lahab alikuwa katika familia ya mtume. Hakumcha Mungu, hakuchambulikana kidini. Ndipo hapa kwenye hii hadithi ya sifa nne, mwisho ikawa ni dini. Mali pia haikontroli dini. Dili hukontroli mali. Wama amwalukum wala auladukum billati tukaribukum indana zulfa. Hayakuwa mali yenu wala watoto wenu kuwa ndio yatakaowaleta kwangu kwa ukuruba, kuwapa ukuruba kuja kwangu kwa sababu ya mtu wa mali yake na watoto wake. Hapa illa man amana, isipokuwa aliyemwamini Mwenyezi Mungu. Wa amina salihan, na akafanya amali nzuri. Fa ulaika lahum jazaa'u dhifi bima amilu, hao watakuwa na malipo ziada kwa walioyatenda. Wahum fil ghurufati aminun, na wao watakuwa na amani katika maghorofa, majumba, makasri ya kisawasawa mbinguni ama peponi. Hii ni dalili ya kuwa zote hizi zilizotajwa kwenye sifa nne za kufaa kuolewa mwanamke za kontroliwa na dini. Ndipo Mtume akasema fadhfar bidhati din. Sasa tunataka mwanamke huo kwenda kututengenezea jamii. Tayib, thamanul mar'ati huwa dinuha. Thamani ya mwanamke ni dini yake. Thamani nini? Athamanu alqima. Thamani ni kima. Kima daraja ya mtu, cheo cha mtu ni kima chake. Fathamanu kulli shay'in qimatuhu, thamani ya kila kitu ni kile kima chake. Mali lahu qimatuhu, hasab sharafa, sharafa ya mtu, lahu qimatuhu, ina kima chake. Li anna alhasaba huwa sharaf, ile Mtume kutaja lihasbiha ni sharafa ya mwanamke. Na siku zote mwanamke, hata katika wakati wa ujahilia, kiasili
mtu hujipa sharafa kwa wazazi wake, akajisikia kwa sababu ya sharafu ya wazazi wake, akakutajia babu zake, akakutajia baba zake, hiyo ndio sharafa. Hata mtu hivi leo aweza kukiangazia cheo chake kupitia kwa cheo cha mtu wake. Angalia mfano katika serikali, una brother yako tu ni sergeant. We, huo mwana ambaye babake ni sergeant, la ilaha illallah, la ilaha illallah, katika ground kucheza na wenzake tu, na hutokea mtu akamuumiza mwenzake, akamwangusha mwenzake, ndio namna football, atasimama, wewe umeniangusha, wanijua? Wanjua sergeant fulani? Hebu sergeant na uwanja mpira. Kulitokea nini kwe? Ha? Sergeant uwanjani. Kulitokea nini? Lakini mtu waweza kwamba we, usiniangushe tena, mimi ni mtoto wa sergeant. Ule aliotishwa basi akawa hutamani kugonga tena mpira. Yeye hadhari yake ni kunitazama tu ili asimgonge ni mtoto wa. Huyo nini? Amejionyesha kujipa sharafa kwa sababu aranki fulani alionao babake. Sio dini yetu, sio dini yetu. Dini yetu haiangalii sharafa ya mtu, wala dini yetu haangalii mali ya mtu. Na kama kulikuwa mtazamo na kipimo ni mali, wangalijikomboa kina nani? Huyo aliyosema waqala la utayanna malan wa walada, Walid ibn al-Mughira. Huyo alisema waqala la utayanna malan wa walada. Alifanya atakavyo katika ardhi hii akawahunkera mtume tu. Bas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofika kiwango ambacho ni namba mbovu, alimwambia mtume dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida saurhiquhu sa'uda. Imagine paka Mungu amwambia mtume huyu ondoka, ondoka, niachie mimi. Jamani we. Mwanadamu katika ardhi hii mpaka Mungu akwambie hebu epukeni niachieni mimi, hamumwezi tena. Dharni wa man khalaqtu wahida. Niachieni niliyemuumba pekee. Waja'altu lahu malan mamduda, nikampa mali mengi. Wabanina shuhuda, na watoto niliompa wengi pia ni ushahidi na ni mashahidi. Wa mahattu lahu tamhida, nikamkunjulia na kumpa nafasi. Kumpa nafasi, kisha huyu niliyompeleka daraja hiyo, thumma yatma'u, kisha tamaa yake an azida, kuwa nitamzidishia hata kesho akija mbele zangu kuwa nitamzidishia. Kalla, sivyo, innahu kana li ayatina anida, huyu alikuwa ni mpinzani wa aya zetu, hana lengine, saurhiquhu sa'uda. Wajua alisema nini bwana? Alisema hivi, waqala, alisema kwa kiburi. Hapa nitakuwathibitishia, mali haya kontroli dini. Mwenye mali ayatumie mali yake kwa kumridhisha mwenye dini. Mungu asema, wa atuhum mimali Allahi alladhi atakum. Wapeni wastahiki kupewa mali ya Mungu aliyowapa nyinyi. Ina maana gani? Ina maana mali ulionayo si yako. Mali ulionayo ni ya nani? Sasa, wapeni wastahiki wa kupewa mali, mali aliyowapa Mungu. Leo husimama mwanadamu adhafu khalqin nas kwenye ardhi hii, asiyejitambua kwa kiburi, mutakabbirun wa mutaghatrisun, tena awe hunena ujauri wake hanitolei mimi, ujauri wake mtolea Mungu. Atasema waqala, akasema ni huyu Walid ibn al-Mughira, la utayanna malan wa walada, huko siku ya kiyama, huko akhera, wakati wa kulipwa, nikienda nitapewa mali na watoto. Yani hapa duniani si Mungu alipa mali na watoto? Na huko pia atanipa, manake mulifanya na agreement na Mungu. Waqala la utayanna malan wa walada. Sikiza Mungu alinjibu, atala al-ghaiba, huyo amefahamu mambo ya ghaibu. Amittakhadha inda ar-rahmani ahda, ama ametukua ahadi na rahmani, walikana Mungu wakapanga mashauri ya kwamba duniani fanya utakavyo na ukija huku kwangu utakupa utakacho. Atwala al-ghaiba, alifahamu mambo ya ghaibu. Amittakhadha inda ar-rahmani ahda, ama ametukua ahadi kwa rahmani. Kalla, nikana kuambia akomeke,
sanaktubu lahu ma yaqul, tutamwandikia hayo anayosema. Wanabuddu lahu min aladhabi madda, kisha tutampa adhabu kali sana, kumpa adhabu. Wanarithuhu ma yaqul, tutayarithi yote anayosema. Wayatina farda, atakuja kwetu akiwa pekee. Hii ni dalili ya kwamba kuwa dini ina kontroli mali, lakini mali hayakontroli nini? Ndipo Mtume akasema ntifute mwenye dini juu ya kuwa jamala imetajwa, mali yametajwa, sharafu imetajwa. Mama zangu watukufu, jamala pia ina kima chake, kwa sababu hunasibiana na shikili ya mtu. Mtu akiwa shikili yake mzuri, basi ujisikia. Rangi yake ikiwa nzuri, tena hususan ikiwa mwanamke, huwa akijisikia. Na maskini akiona hana rangi nzuri, kwenda akatafuta rangi nzuri popote. Siku hizi ziko rangi za wanadamu, akaenda akaifanya rangi nzuri. Maana siku hizi, astaghfirullah, huwezi kumkosa mwanamke asokuwa na nyele nzuri, wote ni Wahindi. Nafahamiana? Na ukiuliza, huyu kiinukia mchaani, mimi nilikuwa najua nyele zake wimbi, wimbi, wimbi. Lakini nyele zimekuwa zipo zafagia barabara, alizipata wapi? Jemeni we, hupatikana siku hizi. Kwa hivyo huwezi kumkosa mwanamke asokuwa na nyele. Aweza akajisikia na nyele zake, na wallahi na kujisikia kwa nyele zake, lao utakwenda kumtembelea nyumbani, ukenda ukabisha, ukafunguliwa mlango na yeye akawa ukochoni, hiyo ndio siku yake ya kuadhirika. Wewe siku zote usema kwamba kwa huyu ni mwanamke na nyele zake, kumbe lile koja lake amelisahau kwenye sitting room. Kumbe ukochoni ni kipara. Sasa ni mawili, ima utalala choni mwanangu, ama utatoka ni kujua kwamba kwa la, siku zote una kiburi, kumbe hata nyele ni kipara. Asalullah salam. Lakini pia aweza kujisikia. Lakini twende. Wadinu lahu thamanu, dini ina thamani yake. Mashallah, dini ina thamani yake. Wathamanuhu aula min kulli shay, thamani ya dini ndio aula, bora kuliko kitu chochote. Wadinu, na dini ni nini? Fil istilah huwa ma sharahu Allahu liibadihi min al-ahkam, ni lile aliloliwekea sharia Mwenyezi Mungu kuwawekea waja wake katika ahkamu. Ndipo Mtume akasema fadhfar bidhati din. Mpaka sasa nafikiri tuko pamoja. Tuantifuta huyo mwenye kutuchengezea jamii. Jamii ili iwe njema mzuri, nishati mwenye kuitengeza jamii awe mzuri. Yakulu ulamauna, wanavyoni wetu wanasema, sikiliza huyu na mnukuu na watafsiria, sikiliza vizuri, wanasemaje? Lau khuliqatil mar'atu twa'iran lakanat twa'usan, lau hu mwanamke angeumbwa kufaa kuwa ndege, lau mwanamke angeumbwa kufaa kuwa ndege, lakanat twa'usan, angefaa kuwa twa'usi. Tausi ndege mrembo, tena katika ndege hakuna ndege mwenye pozi kama tausi. Sasa kana mwanamke aliumbwa kufaa kuwa ndege, angefaa kuwa awe tausi. Sikiliza vizuri jemeni. Number 2. Walau khuliqat hayawanan lakanat ghazalatan. Na lau angeumbwa mwanamke kufaa kuwa mnyama, angefaa kuwa paa. Paa nacho kirembo katika hayawani. Sikia vizuri. Number 3. Walau khuliqat hasharatan lakanat firashatan, mwanamke kama angefaa kuumbwa mdudu, wadudu, angefaa kuwa firashatan. Firashatan ni hiki kipepeo, si ndio? Kipepeo kwetu ni kipepeo kile cha kupepea wakati wa joto, au vipi? Lakini kumbe huu nyama pia huitwa kipepeo kwa sababu pana vipepeo vya kufanana na mbawa zake. Kama mwanamke angefaa kuumbwa kuwa mdudu, angefaa kuwa kipepeo. Angalia, ametaja vile virembo-rembo katika mnyama, katika wadudu na katika ndege. Haya, walakinaha khuliqat basharan, lakini mwanamke hakuumbwa ni ndege kufaa kuwa tausi,
hakuumbwa ni mnyama kufaa kuwa paa, hakuumbwa ni mdudu kufaa kuwa kipepeo. Walakinaha khuliqat basharan, lakini ameumbwa akiwa ni mwanadamu, kwa hivyo ametofautiana na vote hivyo. Alipoumbwa ni mwanadamu, fa asbahat habibatan, kikawa ni kipenzi. Kikawa ni kipenzi. Hata hii lugha ya kipenzi, na nyinyi ni wataalamu wa lugha, mimi ninavyoona hufai kumuicha kipenzi paka wako, na ukimpa itakuwa ni hawa yanaoitwa majazi. Tumefahamiana? Wala hufai kumuita ndege wako kipenzi chako, utamuita tu, lakini wallahi jina kipenzi stahiki stahili ni mrembo, ni mwanamke, ndio ufai kumuita kipenzi changu, mpenzi wangu. Tumeelewana vizuri sana? Ndipo ukaona hapa iliposema walakinaha khuliqat bashara, lakini ameumbwa akiwa ni mwanadamu, fa asbahat habibatan, akawa ni kipenzi, wa zaujatan, akawa ni mke, wa umman ra'iatan, akawa ni mama mzuri, mashallah, wa ajmala ni'matan, na ni neema nzuri sana, si mzuri tu, na ni neema mzuri sana, ala wajhi al-ardhi, kwenye uso wa ardhi. Hakuna neema mzuri sana kwenye wajhul ardhi kama mwanamke. Mwanamke ni neema kubwa. Basi tu wakati mwingine upata waume wahuni, upata waume wakora. Samahani sote, na mimi pia, samahani mimi mwenyewe. Basi tu. Wallahi basi tu. Hakuna neema kana mwanamke katika dunia hii. Tena angalia, akasema wa ajmala ni'matan. Nani neema nzuri sana? Hii sana hushinda mzuri. Mzuri ni mzuri tu hivi hivi. Lakini ukichia sana, sio? Huu mwanamke ni nzuri kivengine kuliko. Ni neema mzuri sana. Ni hao naosema tu ni basi tu. Na mimi naona hivyo ni basi tu. Nyinyi mwaonaje jamani? Ni basi tu? Hawasemi lakini wajua. Lakini ibaki hivyo hivyo, sio? Haki ya Mungu ni basi tu. Lakini najua matatizo yaliyoko, huna mbii jambo lolote. Lakini kuna wanawake wazuri wewe. Sio nikaanza kusikitika mimi mwenyewe kwa sababu mimi pia niko. Kuna na waume wazuri vile vile, alhamdulillah. Sasa neema katika dunia hii ni umpate mume mzuri na umpate kijike kizuri. Sio basi tu. Au vipi? Hiyo ndio ninayotakia. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao jameni. Amin. Manake ukipata hatari katika mume, umepata hatari katika safari ya maisha yako. Na ukipata hatari katika mwanamke, umepata hatari katika safari ya maisha yako. Allahu Akbar. Nataka nyinyi mnohudhuria multaqa huu, kwanza tutakabalie dua zetu kwa kila shekhe atakayeomba dua, Mwenyezi Mungu iwe kabulan hasanan biidhnillah. Manake tunayajua matatizo yaliyoko. Nataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kwa kustafidi kupitia kwa mada hizi ambazo zinaangaziwa na mashekhe wetu, muwe mfano kama ule mwanamke aloingia kwenye matatizo katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ambaye alikuwa na hamu hata kiashikwe na kosa katika utawala wake. Mara siku hiyo uzunguka barabarani, asikia sauti ndani ya nyumba. Na mpe dhana nzuri Umar, ya kwamba usije ukasema kama hawa maadui wa Umar ibn al-Khattab, iweje mpaka simame katika nyumba awe husikiza sauti zinazotoka ndani ya nyumba. Umar ibn al-Khattab hakuwa kuzimeni. Kuzimeni ni wewe. Kuzunguka Umar ibn al-Khattab usiku, hazunguki kwa sababu akwenda kusikia sauti chini ya madirisha, bali alikuwa ataka kusikia sauti za lawama, na yeye ni mlaumiwa wa kwanza asiwe masuli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alinsikia mwanamke asema hivi, tatawala hadha al-laylu wa zuwarra janibuhu wa laysa ila jambi qalilun ula'ibuhu. فَوَاللَّهِ لَوْلَا اللَّهُ لَا شَكَّ غَيْرُهُ لَزُعْزِعَ مِنْ هَذَا السَّرِيرِ جَوَانِبُهُ مَخَافَةَ رَبِّي وَالْحَيَاءُ يَكْفِنِي وَأَكْرِمُ بَعْدِي أَنْ تُنَالَ مَرَاكِبُهُ. Ya salam. Kwa nini wanawake huyu aliyosema hivi? Nitawatafsiria. Na pengine kuna walioshika tafsiri.
kwa tafsiri yake, kwa nini tusimuombe Mungu atutakabalie nyote mkitoka mwe mfano wa mwanamke huyu? Wajua alisema nini? Mumewa alitolewa kwa mission fulani za kijeshi na Umar ndiye alimtoa. Mara usiku akawa huona ule usiku umekuwa mrefu kweli kweli, na mimi najua na hawa mashehe wanajua, siku mke wake akimwaga kwamba kwa nenda hapo Morogoro kwa siku mbili, wewe akuata hapa Arusha, ule usiku huona siku tatu hakupambazuki. Na siku akiweko na wewe ukishtuka, kuna adhana kwanza mpaka sema salala, tumelala hivi sasa ni usubuhi. Ndivyo ilivyo tusende nno kikwetu. Asema tatwa wala hadha leilu, usiku umekuwa mrefu, wazua rajanibuhu mpaka unakuwa unatisha pambizoni mwake. Walaisa ila jambi, hakuna ubavuni mwangu, khalilun ulaibuhu, rafiki wa kucheza cheza na yeye, akimkusudia mume wake. Fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, laula Allahu, lau si Mwenyezi Mungu, la shakka ghairuhu, hana shaka ni yeye tu, la zu'zi'a min hadha sariri jawanibuhu, dakika hii ingekuwa hiki kitanda kikitetemeka tetemeka. Ni kinaya na mnajua kutetemeka kwa aina mbili. Sikilize, kutetemeka tetemeka, mume wangu yuko, basi tuko katika sharia itakao Mwenyezi Mungu kukifanya kitanda kifanye hivyo, ama kitanda kitetemeke, mume wangu hayuko, kampandisha tandiko lake mwingine. Lakini sikiliza alivyosema, mahafata rabbi, kwa kumuogopa mula wangu mlezi, walhayau yakfini, na haya zanitosha mimi, wa akrimu baali, na namuheshimu mume wangu, antunala marakibuhu, kisipatwe kitanda chake. Kwa maana mwanamke mwema haitoi nafasi ya kitanda cha mume wake kumpandisha mwingine. Kwa nini isiwe kumuomba Mwenyezi Mungu kila mwanamke mwema afikie wema kiasi hiko, asiwe na khiana, awe na uaminifu kwa mume wake kuweko mjini, hata akitoka kwa miaka nina uaminifu. Mwanamke huyo ndiye tunayemtaka kwenda kututengenezea nini jamii. Waislamu, hebu nimalize hapa aliposema wa ajmala ni'matan ala wajhi al-ardhi, mwanamke ni neema nzuri sana katika uso wa ardhi. Sikiliza aliyafunga maneno kwa kusema hivi, walaula mtakunil mar'atu shay'an 'aziman jidda, lau mwanamke hangekuwa ni kitu kikubwa sana. Mwanamke ni muheshimiwa kweli kweli, ni tusifanyeni michezo sisi kuwafanyia mchezo mama zetu waliotuzalia watoto wetu. Wala usifanye mbabe mkali sana, hodari sana, ukiingia nyumbani hunshindi Umar ibn al-Khattab. Na Umar ibn al-Khattab alisikika akisema, wallahi asema hivi, pana kitabu kinaitwa Azawajul Bakir cha Muhammad Ali Sabuni kama sikukosea. Umar asema, mimi nikiingia nyumbani na wabaridi kweli kweli, lakini nikiwa barabarani na washuja kweli kweli. Usimwawili kwa kuntafsiri Umar, ala. Kwa hivyo nyumbani alikuwa ametawaliwa na mwanamke? Hakutawaliwa na mwanamke. Asema, ni haki kwangu mimi juu ya ukali wangu nimpe nafasi mwanamke, kwa sababu wametuzalia watoto wetu, wanatulelea watoto wetu, wanatusimamia kisasa. Basi wakati mwingine hata kipanda, basi taburudika niwe nyama, tanyamaza kimya. Lakini wewe utasema kuwa haa, mume akinyamaza kimya kwa mkewe, basi kwenye ulimwengu wetu wa sasa ametawaliwa, amefanywa kiti. Fanywa kiti, mchubali kufanywa kiti. Masala si ya kufanya na viti, masala ni kulielewa ulilolifanya. Wengi hawaelewi kwa nini wameolewa, kwa maana hawaielewi ndoa. Na kuna wengi hawaelewi kwa nini wameoa. Hivi hapa mimi kama Bashakwaero, rafiki yangu yoyote, si daanya, daanya ajua akija kuniona anafanya lolote, tanyamaza, ikimbidi atacheka, tutasema, we, sio mchezo shef. Lakini haneni maneno yasiyokuwa. Hivi leo hapa Muhammaden Jamala hapa pite, tena niko nje, niko kwenye balkoni yangu pale, kwenye flat number one, ukipita barabarani sitaniona. Niwe nimekaa kwenye mbuzi hivyo. Tena bahati mbaya niwe na kanzu sikuvua. Wasemaje kutakanika Mombasa?
Subutu kukalike. Takuwa mwangalienu lewero piga kelele nyingi katika mimbar. Ehe. Nimepita hiwa kuna nazi. Ehe. Kukuna nazi kumkuni ya mke wako raha kulikweli shefu. Sio mchezo. Tena bahati mzuri umekaa hapo kuna nazi. Na yeye uko pale pale washambua viazi. Humuangalia anavyoshambua viazi na hukuangalia anavyokuna nazi. Mpaka mrembo kwa mguu do, shekhe, wewe ni expert kwa kukuna nazi. Allahu Akbar. Na sallallahu salama, jamani tusende nimno, tusende nimno. Kisha akasema, wa ajmalu ni'mata, mwanamke ni neema mzuri, ala wajhi al-ardhi. Kisha akafunga, wa law lam takuni al-mar'atu shay'an 'aziman jiddan, law mwanamke si kitu kikubwa sana, la ma ja'alaha Allahu huriyatan tukafa biha al-mu'minu fil janna. Asingemfanya Mwenyezi Mungu ni katika hurul 'ain atakayelipwa naye muislamu peponi. Wallahi mwisho mwisho rafiki yangu, barakallahu fik. قال صلى الله عليه وسلم متوم صلى الله عليه وسلم asema tutafuta nini kweli kwenye maneno yote haya ni swala naoleza mwajua tutafuta nini mbona hatujafika tunapokutafuta tutafuta ule atakayechengeza jamii nzuri yeye ni awe vipi mtume asema liyattaqid ahdukum qalban shakira achukue mmoja wenu nafasi ya kuwa na moyo wa shukrani Wadisana ndhakira na ulimi wa kumtaja Mungu. Wazaujata mu'mina na mke mu'min. Mke mu'min ni yupi? Tuinuhu ala amri al-akhira wa kumsaidia yeye kwenye mambo ya akhira. Siku zote ukipata mke wa kukusaidia mambo ya akhira, umenali katika kupata saada ya dunia. Hivi mfano, mimi niwe na mke. Mke wangu hatukui nafasi ya kunisaidia katika dawa zangu, mfie. Au vipi jimeni? Mfie manake mmekufa. Alisi kadhali. Yani mke wangu sina nsada kwake katika dawa. Mmekufa. Na yoyote katika mashekhe wallahi. Awe ana mke. Mke sinsada katika dawa. Wallahi tumeumia. Lakini wewe unajua upate mwanamke mu'mina. Akusaidia katika dawa. Dawa itasonga kweli kweli. Na nawaambia hapa na mashekhe wangu ni mashahidi. Wanawake walioishika dini kisampuli. Na muamko huu mlionao wallahi mujtama unageuka bi akrabi wakati mumkin kwa ukaribu sana mpe zimamu al-qiyada mwanamke ajielewe analostahili kufanya mujtama unakuwa rahisi kweli kweli takupa mfano mmoja na ni mengi ikiwa farauna hakunsikia yoyote katika kuchinja watoto akachinja kwa kuhami utawala wake Musa Asinchinji. Na alikuwa ni mwanamume na aweza kuondosha utawala wake na ndiye aliondosha utawala wake. Lakini kulitoka kauli ya mrembo. La taktulu. Mpenzi we. Usimuwe. Asa anyamfana huenda kachufahu mwana. Au natakithahu walada ama tukamfanya mwana wetu. Kumbe na uhodari wote wakuwa watu hata mwana hana. Lakini akamwambia tumfanye mwana wetu. Aliposema hivyo kulikuwa na kauli kwa Firauna alifanya ule kikwetu Mseme Muhammad Ikawa ni ile kikwetu Kikwetu kipigania ambacho si chako Kana hu Firauna muate awe mwana wetu kusema mkukute nazi hukuna kwa mbuzi na mbuzi si yake ni ya kuazima Manake mkukute maskini. Mkukute nazi. Hukuna kwa mbuzi na mbuzi si yake ni? Ni ya kuwazimu. Maskini, ndiyo mwanangu. Kutefuta wenye kunyonyesha sasa. Na si mwanao. Lakini, hatutaki sherehe nyingi. Alotoa sauti. Mpaka ukapata uokofu Musa kwa kuwa sababu ya kuokoka kwa mpango aliopanga Mungu. Ni nani? Subutu, sisi mashekhe siku ya idi. Tuwe tumepanga kujinunulia kanzu tu, hatukupanga kuwanunulia watoto. Subutu. Utakalika Sheikh Hasani. Utatoka ukakope. Kwa wala huntole ukali, hapana. Utatumia lugha maridadi ya utaratibu kweli kweli. Mpaka mume akwambia kweli. Nilikuwa mwaka huu sikupanga kununua nguo kwa sababu ya uchumi, lakini potelea mbali. Takwenda kupiga dafara upopote. Nguo zipatikane. Alotengeza nani? Wallahi, ukitaka mwaweza kufanya. Mwisho,
وتعينه على إيمانه umpate mwanamke mwenye dini wa kumsaidia mume kwenye imani yake. Al-Mubarak Afuri yasema bi antudhakirahu salata, mwanamke umpate awe amkumbusha mumewe swala. Kuna waume hawaswali, wasoma, kuna waume hawafungi, hulazimisha na wanawake usubuhi Ramadhani kuandikia chai na mikate ya bufulo na kuwapakia masiagi nini. Yako hapo, sikusema kwa kubahatisha, yaacheni hayo. Na wanaojua kwamba kuwa ni kweli watanisikia kwamba kwa yule bwana ameenda kusema na huko ni kweli, usile katika Ramadhani, usimlazimishe mke wako kupika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huo ni haya wewe kumlazimisha mke wako nipikie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na asipopika kantwanga makofi ndaza. Hakuna maana, hukuelewa namna hiyo ndoa. Twaibu. Sasa basi, mwisho wa maneno yangu. Mwanamke ni mwalimu na mwanamke ni mwanafunzi. Mwanamke hujifundisha yenye umuhimu katika jambo la dini yake. Kila ambao waona kwamba kuwa ni dini, mwanamke anao nafasi ya kujifundisha. Angalia, mwanamke amempa nafasi, hui dini imempa nafasi mwanamke, mfano huko katika aidha, na una kibarua chako cha kukupa cha halali, huwezi kusema taachilia mbali kile kibarua basi ukae na njaa aidha. Na siku hizi wanawake wetu katika kukaa aidha ni mateso makubwa yanaopangwa na wasiostahiki lile aidha kuwapange. Haki ya Mungu tena, acha mwanamke mwenye aidha hafai kunywa chai ya maziwa. Chai ya maziwa haifai kuchiwa iliki, hafai kula biriani, hafai kula podini, hafai kula vizuri. Ati ukimuuliza kwa nini? Ukimpa hivyo atamkumbuka mumewe. Uyambo? Wewe hata ukiacha kula hizo, utaacha kumkumbuka mumewe mulokaa kwa ihsani mpaka ukamstiri shekhe? Haya yote ni mambo fikifiki yaliyetimbuka kwa kutopatikana elimu ya sharia. Pana umuhimu sana jameni nyinyi kusoma, bila hivyo mutapandishwa aidha kwa madera na mushushwe aidha kwa madera. Hamujui kwamba kwa hayo yako siku hizi, kama umealikwa harusi kuna nguo fulani uniform, na kupandishwa aidha siku hizi ni hivi. Kwanza aidha upandishwa aidha nini? Aidha ni ngache upandishwa, aidha hushushwa, aidha lastahiki watu. Si aidha mwanamke mstahiki? Ni leo amekufa, leo tayari nimeingia katika sharia aidha. Leo aidha limekamilika, hushuka ufanya mambo. Nina kazi yangu, sina kunifanyia, natoka mutahajibatan na adabu zangu kwenda kutekeleza wajibu wangu, ni dini pia. Hii yote ni kwa sababu ya ufinyo wa taaluma za kidini zimetupeleka katika mvurugo mwingi na tahfashi nyingi katika safari ya maisha yetu. Someni elimu ya sharia. Mama, wanawake, Bibi Aisha radhiallahu anha asema, aweza kutoka kiwa daia, mwalimu kuwafundisha wengine. Asema Aisha, yarhamullahu nisa al-ansar, yarhamullahu nisa al-ansar, Mungu warehemu wanawake ya ansar. Lam yamnaahunna al-hayau min at-tafaqquh fi ad-din, hazikuwazuia wao haya kutaka ufahamu katika dini. Hawakuwa na haya katika kutoka kutifuta elimu ya dini na kufahamu mambo ya dini. Na mwanamke atakaa asiwe na haya hapo. Lakini ambayo hayastahiki wewe kuwa na haya, achiwe na haya manake dini. Lakini yale mambo ambayo yanastahiki wewe uwe na haya nazo, huna haya. Pana mambo chungu mzima yanafanywa, si ya haya. Lakini kuna mambo ambayo ambiwa fanya ikiwa Mungu kwa usawa na haki haoni haya, wewe haya ni za kazi gani? Almaratu taqumu bima yaqumu bihi ar-rajul min al-amri bil ma'ruf, mwanamke usimama kama vile alivyosimama mwanamume katika kuamrishana mema. Na ni haki, kwa sababu siku hizi munkar ni mwingi. Kwa hivyo simama, usimamishe wema, ukataza munkar. Faqad jamaa Allahu azza wa jalla bainahuma biqawli wal mu'minuna wal mu'minat, waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni vipenzi kwa baadhi nyingine, ya'muruna bil ma'ruf wa na'mrishana mema wa yanhauna 'anil munkar. Tauba 71. Kutengea mujtama unakuwa kwa sampuli mbili. Sampuli ya kwanza,
kutengea kidhahiri. Na kutengea kidhahiri ni kule mtu kutukua jukumu lake akiwa katika masoko, akiwa katika misikiti na sehemu nyinginezo katika mambo ambayo ni dhahiri dhahiri, utumie nafasi yako katika kutengeza mambo kwenye mujtamaa wetu. Naweza kuambia nyinyi kwingi katika machanga yenu, kuna haki ya kusimama, kuna mambo mengi ya munkarati ni nyinyi mwafaa kuyatengeneza katika maharusi, katika machanga vile vile. Kuna sampuli ya pili, kutengeza mujtamaa min wara iljidar, ni ikiwa wewe uko nyumbani, wanawake majumbani, wanawake katika majumba ni kama jinsi wanawake wa kiswahaba walivyokuwa. Mwenyezi Mungu aliposema qarna fi buyutikunna, sikukaa tu bila kufanya chochote, ulezi mkubwa, maadili makubwa unapatikana kwenu, kwa sababu ndio mnapata muda mrefu sana wa kukaa na watoto. Sikiliza vitabu vinatuambia, tukigeuka kuangalia wanawake wa kiswahaba, falma'ruf anna ta'ifatan minhunna, kikundi katika wanawake, kunna ya'malna fi buyutihinna, walikuwa kifanya kazi katika majumba yao. Kwa hivyo wakiyatengeneza majumba, majumba yakitengea kulikweli na familia zikitokea zikawa ni familia za kidini, mtoto akiinuka ameinuka kwenye boma la dini, baba muislamu, mama muislamu, maadili kamili ya Kiislamu. Kuna wanawake walio wakishiriki mpaka kwenye mashamba kwenda kulimia mitende huko na kusaidia waume. Kuna wanawake wengine walijitolea kuwa madaktari tena katika jihad, wakijeruhiwa katika sahabatu rasulillah, wako madaktari wenye kutumia nafasi hiyo ya kutibu. Na wakati tulionao mimbabi aula, wake zetu huwa wakujitahidi wasiende kuzalishwa na wanaume. Wake zetu ni haki tuwe tuna wanawake ambao wanataaluma kama hii, ili tatizo lolote likitokea kwa upande wa mwanamke, haki mwanamke anaitukua lile jukumu. Lakini angalia, kwa ulegevu wa kutosoma ilmu ya sharia na kutoshiriki mambo ambayo yatakuja kututengeneza mujtamaa wetu, hata pengine sisi mashehe, mimi ni shehe, naweza kumtoa mke wangu mjamzito akaenda akapokewa na mwanamume, tufanyeje? Lakini tuseme akae nyumbani hivyo hivyo, asikae nyumbani, hatuna la kufanya. Sasa hatuna mwanamke wa kufanya hivyo tena, imekuwa ni kusimama kinamna kinamna hiyo. Lakini tutasimama hivyo hivyo mpaka ulimwengu uishe? Hapana, lazima kupatikane mabadiliko. Hivi sasa lazima nyinyi mushiriki kwa namna yoyote anayejua Mwenyezi Mungu na Mungu anajua tulivyo katika nchi zetu. Tashiriki vipi maslahi yangu niyapate? Ni lazima. Vipi ni shiriki? Mfano mimi Kenya, ni nchi ya Kiislamu? Si nchi ya Kiislamu. Nifanyeje na mamangu amenizaa hapa? Kwa hivyo sina pahala popote nitakapoenda katika kipembe cha dunia nitasema mimi ni Mkenya Sheikh Bahero, na naipenda Kenya yangu, na nampenda kiongozi wangu, na nampenda rais wangu. Lazima niseme hivyo. Najua nitapata fatwa ya kutoka kwa jamaa, kutatoka fatwa haya muone Sheikh Bahero na kusema mpenda rais wako. Wewe wataka niseme nini mimi? Wataka niseme nini? Angalia yule asema mpenda Samuel William, nampenda Samuel William Ruto my friend. Nampenda. Kwa nini nampenda? Kwa sababu is my president. Ni raisi wangu. Mimi nimezaliwa na mamangu kwenye nchi yangu ya Kenya, nikanusa harufu yake, nikaoa mrembo wake. Mimi mko vipi? Au sio? Sasa mimi mfanyeje? Mimi kama daya, ndugu zangu madaya, nafanya vyovyote, najua kama mnavyofanya, tunashirikiana, nafanya vyovyote mpaka dawa yangu ifike kwa wenzangu, swala zangu na wenzangu ni swali sawa sawa, nisifanye kusipate pingamizi ya kunipinga mimi ya kulifanya la maslahi katika Waislamu wenzangu. Hivi ndivyo namna inavyotakiwa kuishi kihekima. Uislamu umetufundisha kila kitu. Uislamu umetufundisha ukienda kwenye mji ng'ombe watupu, huna pahala pa kushukia, shukia hapo hapo. Lakini Uislamu umekufundisha ng'ombe asipate dhara kwake na kwako, na wewe usimdhuru ng'ombe. Sasa ikiwa Uislamu umefika level hiyo kutufundisha, sisi wa kupata tabu Waislamu tukaenda pahala popote? Si wa kupata tabu, tuna maadili. Maadili yanatukontroli kuishi na mtu yoyote. Mwanadamu ameweza kumkontroli mnyama,
na mnyama akawa anamsikiliza mwanadamu, utashindwa wewe kutukua siasa ya mwenzako mwanadamu, akuelewe uyatakayo uyapate, uwaelewe uyatakayo ayapate kwa kiasi ambacho utamuudhi Mola wako. Shirikieni, shirikianeni na mushiriki kwa kila jambo ambalo litaleta mujtamai mzuri. Niacheni nisimame hapa, na mada namna ilivyo mzuri tunaweza kuiendeleza mpaka, lakini sitaki nifinye wakati kwa faida ambazo zitakuwa mzuri zaidi kwa wenzetu mashehe. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu awape umakinifu katika maisha ya ndoa yenu. Mwenyezi Mungu awajalie ume wenu waume wazuri wa hapa duniani na kesho peponi. Kesho peponi wewe mwenyewe useme na nitaka yule yule nilopata duniani. Na mimi hapa nilio duniani pia nataka ule ule aliyokuwepo duniani. Au vipi hapo? Mwenyezi Mungu atutakubalie. Mwenyezi Mungu atupe familia nzuri, atupe dhuria tayyiba. Innaka samiu du'a. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.